السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يخضع لقدرته من يعبد ولعظمته يخشع ويركع من يسجد ولطيب مناجاته يسهر العابد ولا يرقد ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد سبحانه يجل كلامه أن يقال لمخلوق ويبعد جدد التسليم لصفاته مستقيما جدجد كرمه سياح فلا يحتاج أن يقال له جدجد من شبه أو عطل لم يرشد ما جاء في القرآن قبلنا وما جاء في السنة لم نردد وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمداً عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد اجتمع بها مراد التوحيد في القلب واستدب وأشهد أن محمداً عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد وتكف وإسلام وإيمان وجملف نمحبة نديني Rahare Janji Gharimwe Temuilo, très important ce qu'on a, ne rate pas cet épisode. Na wonga sina habari za nyumeni zilo, très important. Zijoka ujabuhari yavo, haina mruwa erdara salazima ya zijue. Ezo ndazibi bufundi. Nrongo za nyumeni zilo, très, plus que très important. Ili haina mdu erdarasa nganzo ya zijue. Gazijo ujabuhari harimwe darasa. Shede rasale ungi utreze mporta hakubu watukufu. Rahare janji ya zenrongo hizo. Namkera vi haina mdu ya beze ya partaje video haraka. Namkera vi haina mdu ya beze ya partaje video haraka. Haina mdu ya beze ya tiye senturi ya heje emu ya hae. Nakabula. Mdu ya beze ya jiko santre esheleye ezijoka ujireke video ito supremewa hau keda supremewa. Hau ito jayi ifanyiliwa jana za alhamdulillah iba jana rifanye video. Rishindi ritimizi. Memu za dakika mbilizamu iso waka mnabegi. Shaila ndo wanruwa wahi wanjia. Waka ufanyaze majimbo nezendrini za hao. Wawono keda rasa ikana aktive, ikana fijo, ikana haiba mka upartaje haku. Nga watabiha zendrongozi wa dranje. Ukanduwanu hata wakaribuli ya hatu wakata hema jimbo ya hatu rakarara. Rashere himba misha watika zanera saya fijo na wandu. Hayuzo wajaba ala waka usinya le video. Kata alafu ya ndi so begi. Ile indrini ilie darasa ijana isuprimewa. Wangu mimi wana wana ya nzo isuprimewa heze sinyali zila. Begila ya ndisa tizia ya Facebooku. Tikontinye kenzimini witi YouTube. Basi ili ye video weba kivala. Wanru wajiwa iwone tena. Watu wahiwa iwona wajiwa one. Haukati sante tiwono hunu harumaze mashinuka. Ngabu wanru wanjia waniso sinyale. Ye uka ye video ya jena ika watabisha ye zitwa za hao. Ika watabisha ze roho za hao. Waishi ya ze rahma za mguzila neze inrungu zila. Waishi ya raka hambe ukasi karti harima nrungu za nyora za uheza. Shasinga suharuma ze nyora za hedini. Wauna mangari wa merdeo. Wauna mangari wa tabisha. Unamangaru wa mengilawa ya mbiansia hao la hawla wala kuwata ila bila haizo uanjia wako sinyale alafu hunu ya telefone nzime mashini ya ndi sosone wanru waka usinyale ili ya video isu ipremeo shalhamdulillahi kwa jashinda hukari shindiri eleza hata ritimize darasa memu wanadaki kawasha shinda waya bego misizoni rishindiri jirestu ya sion heze rahmaza mnyezi mgu ya rinikazo jana neze neamaza hahiri mshukuria riwahiri fangila darasa sonti pia rishia memu ngabo diminuit tirazenje za uwa YouTube shakabati tabu sonti pia rikabano rishile darasa garumbu mgu ya rinike ze rahma za jana ya rinike ze neamazila ya rinike bahatila na utukufula ayuzo nambe
deuxième partager vidéo haraka ba izo ndezi ku watabisha haku ikanga mpartager vidéo haku yondi ku watabisha zitwaneze roho hakana kwa tujua wafanyeje ngabo ikawo besho kwa janza waone ngwaiangalia hakawo ona ula partager da partage ngotso ba ibazo njeza jirinten na mbulerishi ya babese ngapo za nyume na hizo ngwabido waishie ngwabido waone waishie na weka waishie ngwa hundra faida hakanga bo wenji wa shanjeo ngabo wenji wa soma wazinji ngabo wenji wa kawazidi waza washelezizi wa izo rahani janjo harmwetemu ngamunzu mbeze mpartaje haraka ili rujo utowe fatiha mbeze mtezeje emuzahanyu rujo utowaye fatiha buwa tukufu ili mnyezi mngu rimombe ya rini kezakhir ngeri njiyo harimwa e fatiha rahani jatowe fatiha na mnisami hinyonsi pia na mbemna nrongo ya jiri juzi harmwensi ya Imarati Dubai au kami umambianezi jirio zentiza sharabu weza shizungu weza Europa za kupia umambiani Gabozila zina mwambia ni za heko kola hotuinizia ya viole wa wahi 80, jiva la 19, vati jika 80, 18 ya viole wa ni mashababi wa mba wa kislamu, wa mviole, timvumbuliani. Juzi ngabo mna akti ya jiri nga mwanzo ni mlaani shetendwa isho, ilinge ntowe fatia, bufu. Zendongo za jiri Dubai yungo rambio rende, zike msomo hanyujuhu, hauka miu manzani hamyezi mungu. Je vuzema grace a Allah, miu manzani hamungu. Lazimani umeshelezeni mna mrongo mtiti ngeni njiyo karmwete. Na mbeze mpartashe, bete mwela unge muhimu. Eza jiri Dubai ndibu fundi juzi. Mwanamshe ikawo ohawo Egypt. Mwanamshe ikawo ohawo Egypt. Halahari mwabavu rejo ya mwawo kafro sheikh. Mwanamshe uo ngena mrome halolo hazaya. Haparisa hazi hende Dubai. Jabu kanga mwanroe njondo Dubai wafanyi hazi. Wafanywa za maluka, wafanywa za biashara, wafuza za hagu, wafuza wa nguo. Ina mrungu ndia tsahe maisha. Gabo wafanywa hazaru maze restora, zelo. Ina mrungu tsahe maisha. Mwanamshe uwa hende iyo, haishilana ni mrungu maya kenda fanya hazaru ngu hazini. Alafu ya ufanya 5 mwa Dubai, alafu ya mezi ya baki ya urejei Egypt. Alafu ungo juo, wakati haka na mwana meiho, akufanya nrungu za uharamu. Kujuka wanashe wenji lekeli yo, tipi ya sha wenji, ngo juwe dunia, ngo taho mapesa, menji, menji, haraka, haraka. Ndu mapesa. Lafie ufanya zazaye, ndata hana umemahala, akana mwana meiho, akufanya nrongo. Akana mwanzani wahi mwana mshe, wahao Maroko. Akana mwanzani wahi mwana mshe, Marokeni. Ngo juwe huwa wanru wenji, ngabu ma Egypti, ngabu ma Marokeni, ngabu ma Tunisieni, ngabu ma Algerieni, pia ngo Dubai, ato wakumuru ngo Dubai. Alafu wakana mwanzani wahi Marokeni wakawiyeshi shambru nzima, fuko zima, wakaula wazima, wakaishiliana. Eni mrungu ndo hazini, mrungu ndo hazini, eni mrungu joze sekreza hiyo mwananya. Alafu wala mzima, ngujuo kawa inge na hawara mbili ndaru ya unre mapesa, mrungu ndo ngujuo, hewa inge na hawara za ahi mbili ndaru, eni mrungu ndo mapesa. Wadwebe shamu hao, ngwa posiyo mu hao. Alafu ijae mwanamshe mzima uoi mwegypti kafroshek, ya undrika hakana mwaname hamita. Hamfanya grosses. Mwanamme hawarage hamtia grosses. Shaizo kapati uzi juondaye ni mwanzani wangi basi walo hondani. Alafungo juu ngudoha disine mwanamme ulo Dubai ze filer. Mwe telefoni. Washwa watele charge watieze video zanrongu waka udofanya dene mwanamme ula pia. Alafija baba kiemwa ya jourejei Egypti. Haungwa mlindawe mrummeno wanangwa mlindawe Egypti. Alafu eza jirinda zivi baba kiemwa. Sha yundi gukan uyimwanamshe mwanzani wahi swafu wakula la wazima Maroke wakana mna problem wao ili wakauvurana hasibabu ya 500 euro problem ya 500 euro wakaushinda na mnandoko problem ya 500 euro ule mwanamshe mzima Maroke mwanzani wahi hamwambie ukaba singo jona ngamjo upatsaibu ohanyu no harimwensi ya hanyu nani mruma haho nele bavula haho na imaisha hao. Mwanjani wambai. Kuchuko nipatsaibu haproblemu rishinda nao ya 500 euro. So anurufanyo hazirlo na katra. Rilo hunu rifanyo hazi ya katra. Watawa mapesa ya 500 euro. So ambia kami nja ya wona. Weungu ambu kami nda mina ya renga. So ambaka nja ya renga. Yabungo juko nipatsaibu heze 500 euro yuzo. Ye kartofanya na mnatartibu rasaidilana. Mwanamshe wabu ya renge. Eka huya diwaza maala hunroaji. Shatsindo fukoni rilalao. Ekutofikiri nro wangaliandro. Eka huya diwaza hunroaji. Hamba nono wabu ya renge. Wadebate ndinila. Bas. Demna problemu. Wala mwanamshe Maroke ni mwanzani wahe. Mwishibu watukufu mrenge msomu watukufu. Inundungo muhimu.
au cas où des lois moi zételebas ça yonde ilo actualité bas ça moi zékera bunde kisoin yonde ilio actualité au wakati wunu abasayin uharima zétele zahedunia harima zékera bunde ilo actualité kisoin imoto manem shewoi manzani wahewoi imanem shabrokende hazi haranze telefonia ngena ze secret zake ne zindongo pi hakaurongoza wala mwanamme uka vanzirenge grossesse kama nzone ndi naipuwe rahane jareje Egypt shele mruma nguno dako ni zeri parona ngurongozo wala mwanamme hawarahi walo ishi walo Dubai wakufanya hazi wadzima lo hawarahi guma mbiyo katujanzani puwe grossesse zindongo zinu ze jau rahane parona ibu ngojoja ngweles une mwanamshi mwanzani wahi walalo wadzima walo na katra wadzima wafanyo hazi ha problemu ya 5 euro harenge video ila hangalia ne telefoni ya himruma hai ya himu namisha ula mu Egypt hangala ne WhatsApp ya himruma hai wa Egypt hangalia telefoni ne numero ya himruma hai ne zendongo pia harengeze video zila zonzi pia za himu namisha ula haveshe ya himruma hai direct Egypt hambesha ze video za himu anzani wa hiwola ngumambio renga video tizo ni kwere yao. Video ya handa bala halala nula mwanamme. Video ya bili na ripuwe grose. Sibu nga mwamila mwanzon rejei. Egypto mwizu jawo shele mrumati jwezi juwa. Haya ba nunga si jawo bo jawo utinirenta miche. Bo jawo yestu ya soinu utinirenta miche. Zinrungu zila pi harengeze video zila pi. Harwefe telefoni ya hemwana mshu wala mwajipti. Hazirenge pi habesha ya mrumewa hemwana mshu mwajipti. Iho Egypti. Hamwira pia kapati marunga tumare. Banda yao, eza jirinda zibitze. Harada rengezi la video. Hazilanse harimwa paji ya satena ya Egypt. Haridi hazilanse harimwa paji ya Egypt. Zineo manzani wahi katujua yenge hazini. Ndi manzani wahi wala lobo wadzima. Ukasiwa nanya siwa nzani rijahunu. Ngarifanyo mbahazi. Nimrunga na zisekreza. Hazirenga zipibili harimwa paji ya Egypti pia. La hawla wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Fundi beza wendele. Rahane jajo harimwe temubu watoku funa mnisami. Hibaini tunrongo ya mzaha. Ya kiswa ini tunrongo ya ufanya betizi. Lazimani mwambiyeni za jirizinu. Ili mke mapurida bu watoku fu. Mke mapurida nronrondo. Iza jiri imrumahe hahumiwa na zila video. Ha? Habu wa ya muando onemru mshahibu ya lalona mru. Hula Dubai. Ha? Habu ayabili, anunga mina grosesi ya mungo jona ripuwe mbara na jenda. Ha? Habu ayasatena, guonoze tobia zila. Ha? Habu ayasatena, mrume, hadiburde. Ha? Yenifanye ndaze, ntsidaze. Enza? Enzo habili, yani? Mrumshamparangu mla ulioboshenga weje. Kajawambia mbarnungu kabanu tiro wa video tazi nubia nuhuje. Ye telefoni yangu ineraze video zinu pia. Kajawambia mbarnungu. Hata. Mrumshaka tujo mbarungu. Banda abo ija imrume. Yafanyi imrume kutura mazisa. Imrumshangwa nibesha ze video zinu. Uinde ya nibesha ze video wa. Yafanyi ze tobia zinu pia. Haridani raze video zinu. Mrumshaka tujo mbarungu. Yenso abili, yenso araru. Imrume. Angwanzu ya regis. Wala motu mwana mshi wala. Hamambia uka. Zahesa ngojo ni wona. Sikuambia uka mjo upuwa sheo. Amba kuransi ibanu za jirimu na sengsa yoro rasuli hisha ya rajuwe zujofanya. Amba rasulu. Izo sa tirengaru mwe telefonako tibeshe mrumaho. Ha. Izo video za hopi ya zudaru mwe telefonako. Sa tizirenge pia tibeshe mrumaho harumwe WhatsApp ya. Ha. Tiridi tizibeko harumwe paji ya Egypt ya internet ya Twitter. Tibeko harumwe Twitter ya public. Ha. Izo nizo nifanya umi mwanzenu wa. Arila loba zimu. Arilo na katra. Badinga wena mbiwafanya nziju wawo. Badinga wena hawarazinji niziju wawo. Badi hulala na wanaume wenji kunu Dubai niziju wawo. Badi hulala na wanaume wenji Dubai banu. Yenda mameche. Badi wanashe wenji walo hunu walala na wanaume. Badi wanashe wenji wajahunu wafanyo hazaru mazeleteli watungu lala na wanaume. Eyabu hene mriyotorenga mruhende hampibili ya hampataibu hao. Mwana mshehu miwa. Bada taba honga wena zinji wafanya, honga wena fulani na fulani, badima izonga rajula nao sonti pia. Shia uka urengeza hangu uveshe mruma hangu ni menyele maesha. Unimenyele. Yabu waona ni mgu ni menyele wa sababu ya sangisa eru. Unipata ibaru me dunia, omjini ne dunia. Ha? Badi weti hindu. Ye mwanamshe ula ha humiwa. Yezajiri, ule mwanamshe.
À part moi, ou l'Égypte, il y a moins les situations. Ou quand ils sont mis hibo la tsindami na bihaze vidéo ou la manzani wangu. Ewa, nous zinous a quoi les enfants nous nga ou jumotu zifanya iho. Atanga ou na grossesse, nga ou muhamili. La fongondo wa pouwe yemba ngu fanyo jau. La haula la kote la bila. Abonga mwendo na pose plainte. Na pose plainte, na pose plainte ya zina. Wala mrumme kujumru ya lola mwanamshe wazawa namba hizende Dubai nda dufanya zihazi maskini ya beshwa ze video zila pia. Zibas, handiso wana ze video za handiso pibiliwa. Wanro mjini ya mwishie dwesie ya mwanamshe fulani wa ho mjini hunu kafroshek. Mwishie dwesie. Haa, hende yuwa rengu angu tola la nana ume. Alafua, sabu wanashe wenji ngoji hungu ala lona na ume na sikardoti loa ezinu ziparisi waje. Bado anashe wenji walo Dubai na walo Marekani na Faransa na Europa na Afrika. Badi wenji walalona hawa rafanyo onrongo jizo. Yewe hize video zinzi paraswadahu. Yeye debaya ndisa wala mwana menda pozeze plenty za hage. Hapozeze plenty za hage uke mrumshahe. Hende ngufanyo tobi ambi na urenga jau hapoze. Ile mrumshe yanketewa ijulwa zenrongo zinzi landa huvi. Zanketi zikaziwa. Yundri kando la mwana mshe ya kahumfitini. Dola mwanzani wakendi ya rengaze video zila zipibilie pia. Ziparisi wa pia. Ukamjopa taibu. Ukamjopa njajau. Ni upweshewo. Ni ufenjau. Gojo niwona. Gojo jau. Zendongo zila pia ziroha. Imwana mshe wola. Haparwani aibu. Hapatwa aibu. Yendo labaha. Njia nkutsu. O wanahahe. Kwa tusubutu juse mato. Yemrumme. Hende hata hendola imenyewa. Hestu ya suene mna ilio. Yemwanamshe mraji wola. Mwanzani wahe wola. Hampate aibu hila. Hasibabu ya sengsaero. Na wata kati suirikaye mde ya zirenga. Shahari haka na sengsaero katu ziwona. Ngu akwize. Yemwanzani wahe wola. Henrongo hiyo. Itongeza yende ya mpata aibu harumwe dunia. Izo watukufu wa Islamu. Rahane janji ya uharimu edarasa ya hatusonsi pia. Mguna jele kimpartaje video yin. Haina ulo na imani. Haina ulo na imani. Au ulo na mba ubinadamu. Nafanyi hata partaje video yinu hakuzwa afi. Mruya ishiliye ekiswa yinu ranzi. Rare jandi zinongorjoka uzamba. Tui partaje uwanadamu waelewe ezijirio duniani man. Uwanadamu waelewe ezijirio duniani man. Wanashwa hangu ngani mambioni haina usiku. Haina usiku ngani mwambionizo. Haina usiku ngani mwambionizo. Uke dunia inu kabati confiance. Ye dunia inu kabati confiance. Pas de confiance. Mru na yashina mru haamani. Ranzane, mahaba, amuru. Sha confiance kabati. Hapata uo, sha misurika ngujoli wazo. Imwana mshe ya fangilia, imwana mwanzani wahe woi. Ta misurika ngujoli wazo dunia ni banu raye jafa. Kama tadino tudani. Izo ujo upata ngojolewa. Wawenji walo Dubai wafanyoze tobia izo. Wahindi, Warabu, Afrika. Hatangabu walo mwanziani wajihuza wizonga mziju wao. Hatangabu wako hima mirondo. Wako hima mirondo hopareni wadojihuza wizonga mziju wao. Mrabira rengi hato wasankieru na dirola la nango wenji. Yeye kabati ya paru wapata ayubu. Na ungo wafanyawu. Hini mahala. Hata Faransa ngizo. Eka utu henda Vincent ngojo parisa ubalale garungo biro Vincent ngojo parisa nashibu wahima honzi yani Vincent. Eka utu henda tijinda hubi emira yangu wawahimi mpare hata marise ingizo. Hata marise ibo masi ngojo birakota ya mungojo parisa nashibu wahimi honzi yani ngojikuza. Yani ni mrungu wa wafanyo zembiza hawe ni mrungu na zembiza. Sha einu hoto kangwa mlalo na mruda honi ya kemanzani wangu riaminiane rifanye hazi. Waitinde adui ya kaujaya nipata ibaru mwedunia. Waitinde adui ya kaujendea mpata haibu. Waiti enemi, waiti mrusha dola mlalo wadzima. Mtingoye nshinyumba nzima. Mwepihamba hindu wadzima mwehila katra ya kamili. Katra ya kamili nga mwesho nyumba nzima. Yeo hawo nti nroaji, wewe hawo nroaji. Shari jamaha langarofanyo hazi. Ini mdugodo nimbe hazi ya ngari jula nao, nga wena zefoti za honga mine za hangu. Yeho toja hasengsa ero ujo unipata ibaru mwe dunia. Unimengele ndoola. Unimengele maesha. Unimengele valoiri. Ye unubinada muda ubi une. Luna yunu mrati fange mzaha. Mrati amini ukawa imanzani wangu nga nimniko telefoni ya izingare. Mrati amini ukawa imanzani wangu nga mnimko sekre ya zizingare. Mrati amini. Kabati uamini fuonika mru sekre za mru. Mru na tahadhari. Wallahi l'azim. Watukufu nga mrejezole kalima ngeni njiwa harumwe darasa ukai darasa leo ngeo na treza mporta nrongo zinji rujoka uzijua leo. Shanga ni mambioni yenye
gamrejezo yenye mrwatsi amini mru mwanzani wahe hamni ka telefoni ya ordinatori ya zingare ya sekre bakar tujuwe mwanzani ngujo kauha maudu awe adu yingujo fanyaje ngamtimizile kalima lake kiswa inobu watukufu ni mwambieni eshele yenge njio harmwete mwijoka ukamuhi mwujorto we fatiha imamu Shafi'i na mnyezi mgu na jele mrenge makalima ya numi ya zingarendu imamu Shafi'i ngurambi ukana ehadhar aduwaka marra wahadhar sadiqaka alfa marra farubba nkalaba alaika fakana a'lama bilmadara imamu Shafi'i ngurambi ehadhar aduwaka marra fe attention pour votre ennemi une fois tahadhari adui wa hako nkadu nzima. Ukayende adui, soka pruida, udojua ka ulaya adui. Ishele udojua zima kriza. Bas, unifuwa. Wahadharu sadiqa ka alfa mara. Shanganzo utahadhari. Emwanzani waho, umtahadhari milfuwa. Shia imamu Shafi'i zo yambahu. Wahadharu sadiqa ka alfa mara. Shemwanzani waho ami reka aproshi reka ti aproshi uonga nzuke pruida mil fwa kadoshiwi mil fwa zabarindi nibo imamu Shafi'i hamba ukana farubba nkalaba alaika fakana a'lama bilmadara haukape tetri e'aluyi waho ngabo usikungu jo shange ide ya rende hea adui wa haho, basi ngujo kapir rahane maadui. Tena ngujo huzuru plus rahane maadui, haukaye ngujoze point faible za haho, ngujoze aibu za haho, humambiaze aibu, humonesa ze sekre, humonesa pia, ya ngujo kadange rahane adui wa hule. Haukaye adui wa hule ngawe prida, kutumtengele, katujua ze sekre zao, katujua ze aibu zao, katujua. Haizo mrumta hadhari kadwe nzima udojo kawulande ya adui. Kwenge hule katujo hizo fanyawo. She mwanzani wawo. Ye mwanzani wawo wakaribu. Ye mwanzani wawo wakaribu sofi. Uwoye ujua haka uha. Harende haadui. Ye ujua haka uha. Harende haadui mziro. Na woye uhuzuru plus raha. Nwe maadui. Hauka ngujuweze point faible, ngujuweze sekre, hauka humamini, humtoleyazo. Wakati yu ye udegajeze sekre pia, wakati yungo jamba ya laitani kuntuturaba. Basira hani jatimizile kalima na imamu Shafi'i. Ikanga mwelewa unga monotawa la wanisoti ya jemu kabufu izo kwelizabari, zongar ziwona. Monotawa la tungota jemu zinji hula ukabufu. Hakika, zendrogo izonga sinyu. Hakiki funga ziwona. Subhanallah lazim. Hatuari. De mana namba e video ya lewa inu neparate. Mwati rate video ba inu ngewa na sekrezi njusu kwa lewa. Zahema insha hatu sonti pia. E video ya lewa nganzumra ishili ya nro uipartaje hakuza kote pia. Haukaye dunia deja nganzumra nade muyelewe nronronrobu watukufu. Subhanallah ilazim. Iyo kiso ikawi sangyo harumaze rezo sosio. Iyo isangyo nde aktualite ilo Egypta wa haya situasyone ze habari hizo. Na umri ya kufanya mbahazi, ya fanya nrongo za hake, ya buendaza, ya luna ya madhambi ya hake, ya mwanzani wahi haja haka utuwa za nrongo izo ya mengele ye ndohola, ya mengele maisha, ya mengele valweri, ya mengele ye hazi, ya mengele ye shewo, ha problemu ya sengsa ero waka ushindana. Imagine bu mwanadamu, yotzi nrongo nyangu hata, yonde maana wambilo kana. Mrudo omba mnyezi mngu ya huhifadhi na mwanzani mui. Mwanzani kawo idha raa minka khairan. Ika hawo nonje mazahaho asaraha. Ye uzibu andaza. Ye ukahamaka jaziona. Ye kazamba. Kuna umisha ya zambe. Wa idha raa minka sayiatan. Sheka hawo nonambi au aibu au erori. Adhaaha. Base dunia pia woto zijua. Ye majirani woto zijua. Womji woto zijua. Na bala hufanya njema shihwi. Bala hufanya njema mil. Na waka batata mruzijua. Hauka yeka zamba. Yeka mba njema za haho.
yeka sifunje mazahaho, yeka zitowa. Kontrere, ya uzibu andaza, ya unamrungu anzo ya zambe, ya utabi hadaza. Iliziti jojulo. Ya ishamrungu anzo ambe nje mazaho, ya umenya. Iliziti jojulo. Na bala hamba ye mwanzani waho. Bala hamba ye amie haho. Sha, ye unanje mazaho, yeka zamba. Yeto zibu andaza zirori aziti heye. Shaye wona 40 na erori na mizaho adha yeto zipibilia yeuzi changaza yeuzi eneza homa halapia na balaha mbawo la ndi mwanzani waho na balaha mbawo la mwananyuho na balaha mbawo la mru karibu nawe na balaha mbawo la mru haho la hawla wala kuwata illa billahi uwanru waungwa uwenji harimwe dunia inu ikawo harimwe ehadithi Ya Ali ibn Abi Talib ishele yempartage video ino hakuinti video ya mzaha ino video ya conseil très important bwa tukufu o wasuyani mwambia wo unina murenge mtemo zitswani bwa tukufu mtifanyi mzaha ya conseil ni mwambia wo nino na mwirenge mwipartage bwa tukufu Ali ibn Abi Talib harimu hadithi hamba ukana akhiru zamani يأتي أناس بوجوه البشر ووجوه الملائكة وقلوب الضأن قلوب الضأن والذئاب عليها موكانا يزمزجا وو قبجوك وندم يكاو زي سرايا زهاو ملائكة إكانغو غادي سيناي ويتسو نوكالا دايكا ويتسو نوكاولا ولي Wetso na kawula Abu Bakr Siddiq na Umar bin Khattab na Uthman na Ali ikango wa unoja haujili yango hadisi bomzati haujili yango hadisi bombaba haujili yango hadisi bom basi mru na kakabati manzani mwema hamandaye kabati mru wa roho njema hamandawe ikango mmonoja shaze roho zahao kulubu dhani wa dhiabi shaze roho zahao roho za hindini ani adhiabi dhibu roho za dhibu roho za inyama shanzo shile mru vala ila ndi surua yangu iwonungu tseho yenawe yawe maishanga yoje yawe hazingi yoje tsambilare mwana unru hazi vala ngonobo ya mangujiri wake kanyono uso ngonoma malla daika sheroho قلوب الضأن والذئاب زرهو زهاو كيري نياما كيري مبوزي نذيبو هاو كذيبو يوتو لانكوهو مروها يدونغو يتاوا شاوي يكتاوا هاو كمرو فكري ولا منزاني واو وييمو يراها نذيبو انمالي كولا مرو هاو كذيبو مرو تورنغابو هيدونغو يتاوا شاوي يكتاوا هاو كهو تسنجلي يجاو Nge karibu na weja, mruo na ukawinde mwema. God, haizu zeroho zaha wazonzi rurahana dhibu wa dhani wa dhiari. Ilionde mani ikawubu watukufu. Rahane janjia, ukaba nga sarimu inuda rasa très important. Na mzomu ipartaje hata ya dunia mwelewe kiswa ya jirinu. Bofu izo zijiri ya wakomori, gamjokazi jiri ya wakomori zinji. Lewe nti harima za wakomori. Amjokazi jiri ya wakomori zinji nga razona. Shanga mtorenga inu. Ya huo wanru waka uyeshi wadzima katra ya kamili. Ya ufanya hazina tabu na ulala wadzima na upiga na hula. Imagine. Haina mwarante faniyaka ke wende mahala hunru wajomba fanyi hazi. Yungi yo hamado wanru wajafaranta. Wanru wajantize fami wanru wajafaranta nguwa fanyo hazi kwa wende mwanama mumjini. Yenye. Inu tivungu ya mza. Iyo ndiyo wiyo. Ukandu waranti wa mjini wajafaranta nguwa fanyo hazi wadzima. Wala bavudzima. Wanungu nisho wadzima, mra uneka wa imoto mumjini, wa ima nama mumjini, wa ima nama wa hele bavu. Wanungu nishi yungu ambila na uze sekrebo ya boje, adolati hawarate jida. Nibelega ambila na uze sekrebo asiza hindini. Ya boje kuwano batuwa idolo nilani. Balungu mwambio mnanrungu ukabalanga nyuananya mla hule nga mfanyomba hazi. Na balungu joka urdima ulu ya kawuhi. Ya je ya hurende nai. Ya hurende tihindu. Ya hufedhei, ya hurende na irahane halui, hati halui kata tosubuti ya zifanya, basi wola wakaribu na ungujua hurende, na ulande ya kakaribu manzani, ya hurende nziro, na bala humono kawa irilaba futima, au irilaba hanu wazima, na bala hindi juka ujaya umengele yendo hula, la haule na kotribila. Yindi juka ujaya utowe hondolani, wallahi lazim. Yindi juka ujaya utowe hondolani. Yindi juka ujaya umanisi, nemwa na hao.
Yende joka huja ya humanise meze jamazao. Yende joka huja ya hufedhe homjini. Yende joka huja ya humengele yehazi. Yende joka huja humengele ye maesha. Yende joka huja utole ze sekre. Na vala huamba wa yende mwana mara la mji mzima au manzani ralaba fuzima. Vorilo Marseille au Paris au Lyon. Narudu ambila na ze sekre jau. Mruha muamini hamuonesa ze sekre. Yensuara rojaka uha hachanje. Harende kandu yi numero 1. Izu watukufu. Iyo ndepuwe ya mwando buwa tukufu. Na nzawo ili mwelewe iye nukutuwa ya mwando iyo. Ngamjiyo harimwa iye puwe ya vili buwa tukufu. Ngamjiyo harimwe puwe ya vili. Tisa.